mami, kijana, na mtoto unahitaji kuelewa. Na kwa sababu hiyo, ninaomba msomaji Timotheo wa kwanza, 2:1, ili tuweze kuomba tuingie kwenye mafundisho. Inasema, twende. Basi kabla ya mambo yote. Msee maandika nasema kabla ya mambo yote. Nataka dua. Safi. Na sala. Ndio. Na maombezi. Na. Na shukran. Zifanyike. Kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo tunaomba kwa ajili ya watu wote. Tunaomba. Inamisha kito tuombe. Baba mbinguni jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi umetujalia katika viwanja hivi. Kwa ajili ya neno lako lenye uzima. Bwana zungumza na kila mmoja wetu, tusaidie kuelewa katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu. Tunaomba na kushukuru. Amina. Amina. Yesu ameahidi kwamba atarudi mara ya pili, maana alipokuja ulimwengu alikuja kwa ajili ya kila mmoja wetu tuweze kupata uzima milele. Kitabu cha Yohana 3:16 maandika nasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali apate kuwa na uzima milele. Sasa ndio maana maandiko yanasema Yohana 17, msomaji na mstari wake wa 3. Maandiko yanasema nini? Nipe habari. 17:3 inasema. Inasema. Inasema na uzima wa milele ndio hii. Yesu akasema na uzima wa milele ndio huu. Wakujua wewe. Ewe Mungu wa pekee. Wa kweli. Ndio. Na Yesu Kristo. Uliye mtuma. Kwa ni uzima wa milele. Kumjua Mungu wa kweli wa pekee. Na Yesu Kristo aliyetumwa ulimwenguni. Kwa hiyo ukiwajua hao utapata uzima milele. Utawajuaje? Warumi, msomaji 10, anza mstari wa 13. Haya, kitabu cha Warumi 10 aya yake ni ya 13. Ili tuwajue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa ulimwenguni, tufanye nini? Msomaji soma tusikie. Inasema kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana. Yesu anasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Ataokoka, atapata uzima milele. Nipe habari. Basi wamuitete yeye wasiye muamini. Maandiko anauliza swali. Watamuitete yeye wasiye muamini. Nipe habari. Tena wamuaminije yeye wasiye msikia. Kwa hiyo lazima kwanza msikie ndio apate kumwamini, ndio amuite. Soma tusikie. Tena wamsikieje? Watamsikieje? Pasipo mhubiri. Ndio maana tumefika eneo hili kama wahubiri. Tumeleta hiyo. Soma tusikie. Tena wahubirieje? Wasipopelekwa. Ndio maana tumetumwa hapa, tumepelekwa na ili kwamba tulete injili. Soma tusikie. Kama ilivyoandikwa. Aje. Ni mizuri miguu. Ni mizuri kama miguu. Yao wahubirio. Ni kama nini miguu yao? Wahubirio. Nini? Habari ya mema. Asante. Ndio maana tumeleta habari ya mema katika eneo hili. Tumewaletea habari njema ya Yesu Kristo. Amina. Ili tumjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa ulimwenguni kwa ajili ya wokovu kwa watu wote. Ili tukimwamini Yesu kumwamini Mungu kupitia Yesu Kristo tutapata uzima milele. Tukimjua Mungu tutapata uzima milele. Tukimjua Kristo Yesu tutapata uzima milele. Sasa msomaji, na kwa sababu hiyo ndio maana Yesu alipokuwa anaenda zake mbinguni aliacha aliacha kama amesema ni yapi ambayo yatafanyika duniani ili kutuonyesha kwamba amekaribia. Na ndio maana Yohana 14 mstari wake wa kwanza maandika anasema, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo nangaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali, basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nipo mimi nanyi muwepo. Kwa hivyo Yesu angependa katika makao yake ya milele, mzee. Mungu angependa, Yesu angependa na ili kwamba aweze kuwa pamoja nasi. Sasa msomaji, naam. Na kwa sababu hiyo ndio maana wanafunzi wa Yesu waliposikia Yesu amesema hivyo, wanafunzi wa Yesu wakataka kuelewa dalili na wakati wa kutuonyesha kwamba Yesu amekaribia. Msomaji, kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 3 inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni. Wakati Yesu alienda akatulia katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga wakisema. Wanafunzi wa Yesu wakamwendea Yesu faragani, yani kwa siri wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Ndio. Na ya mwisho wa dunia? Kwa dunia hii mzee ina mwisho wake. Mami, hii dunia ina mwisho wake.
Unajua watu wanaishi katika dunia hii kana kwamba hawaelewi na watambui ya kwamba dunia ina mwisho wake. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kuna dalili za mwisho dunia. Maana yake dunia ina mwisho wake. Kwele. Kuna dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo bila shaka Yesu atarudi mara ya pili. Na hivyo wapendwa, wanafunzi wa Yesu wakauliza Yesu, ni nini dalili ya kuonyesha kwamba wewe Yesu umekaribia kurudi? Nini dalili ya kuonyesha kwamba mwisho wa dunia umefika, msomaji? Na ndio maana maandiko wakati nasema wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu, ina maana ya kwamba wanafunzi wa Yesu walitaka kuelewa wakati, walitaka kuelewa dalili za kuwasaidia kuelewa wakati, msomaji. Naam. Kitabu cha Warumi 13 na mstari wake wa 11. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu na ili kwamba mimi na wewe tuelewe wakati ambao tunaishi, tuelewe nini kinaendelea duniani. Soma tusikie. Warumi 13:11 inasema. Nipe habari. Naam. Eh, tukiujua wakati. Mungu anataka tujue wakati, mpendwa. Kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Twende. Kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi. Kuliko tulipoanza kuamini. Kwa hiyo wapendwa, wokovu umekaribia. Kwa hiyo tunauliza swali, tutajuaje wokovu uko umekaribia? Kwani wokovu ni wakati gani? Petro msomaji. Petro wa kwanza 1 na mstari wa 5. Kwani wokovu ni wakati gani? Wapendwa, tunawaalika sana. Hapa kuna mambo ambayo tunataka tuelewe. Msomaji, soma tusikie. Petro wa kwanza 1:5. Mstari wake ni 5 inasema hivi. Mbarikiwe. Mstari wake ni 5 inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Maandiko yanasema mnalindwa na nguvu za Mungu. Mzee, tangu amke asubuhi ukiuliza nani amekulinda, utasema ni nani? Sini Mungu tu. Hey, leo kuna mtu alikuwa anazunguka huko akapigwa na gari akakufa kweli ama uongo? Kweli. Si Mungu amekulinda? Unafaa unamshukuru sana. Amina. Rafiki uko umeketi pale, unafaa ushukuru Mungu sana. Mungu amekulinda tangu asubuhi. Kwa hiyo tunalindwa na nguvu za Mungu. Rafiki ukiwa pale unapoendelea na biashara yako, ujue ni Mungu amefanya nini? Amekulinda tangu asubuhi. Usifikirie hii nyumba iweze anguka ama ichomeke, uchomeke ndani. Usifikirie hivyo. Kwa hiyo watu wa Mungu, ni Mungu anakulinda. Soma tusikie. Okay, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Twende. Kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Hata mpate wokovu. Ulio tayari. Ndiyo. Kufunuliwa wakati wa mwisho. Kwa hiyo wokovu unafunuliwa wakati wa mwisho. Na ndio maana wakati maandiko yanasema ya kwamba inaonyesha ya kwamba mwisho umekaribia kuliko tulipoanza kuamini. Wapendwa, na maana ya kwamba wokovu umekaribia, mwisho umekaribia. Sasa mwisho unaokaribia, nini kinatuonyesha kwamba Yesu amekaribia kurudi? Ndio maana Yesu akaanza kueleza dalili za kurudi kwake mara ya pili. Wakati aliuliza hivi na wanafunzi wake, kitabu kile cha Mathayo 24 na mstari wake ni 4, Yesu akasema hivi. Soma tusikie. Ninasema mstari wake ni 4. Soma. Yesu akajibu. Akawaambia nini? Angalieni. Mtu. Mtu. Asiwadanganye. Mzee, usikubali kudanganyika. Mami, usikubali kudanganyika. Mtu asiwadanganye kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Kwa hiyo point number 1, utakuwa na udanganyifu duniani. Wengi watakuja kwa jina la Yesu wakisema, mimi ni Kristo. Nao watawadanganya wengi. Kwa hiyo jioni ya leo tunapoangalia dalili za kurudi kwa Yesu mara ya pili, naomba ujiulize swali, kwa nini ulale wakati Yesu amekaribia mlangoni? Ndio swali nataka ujiulize. Na hata kwa muda wa juma nzima tutaangalia mambo ambayo yatasaidia kuelewa Yesu amekaribia kurudi. Na ndio maana nataka ujiulize swali, mbona ninalala wakati Yesu amekaribia mlangoni? Mbona ninalala wakati ving'ora vinalia? Mbona unang'orota kwa kitanda wakati ving'ora vinalia? Sasa msomaji, ving'ora cha kwanza tumeambiwa kwamba angalieni mtu asiwadanganye, maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watadanganya watu wengi. Hawa watakaodanganya watu wengi ni kina nani? Kitabu hicho tu cha Mathayo 24
mstari wake wa 11 inasema. Mstari wake ni wa 11. Ubarikiwe. Inasema na manabii wengi wa uongo. Yesu akasema na manabii wengi tena wa uongo watatokea na kuwadanganya wewe. Watatokea duniani nao watadanganya watu wengi. Kwa hiyo duniani kutakuwa na manabii wengi wa uongo hapa. Kweli. Tutawajuaje? Mathayo 24 mstari wa 20 inasoma tusikie. Kwa maana watatokea wa makristo wa uongo. Watatokea false Christ. Yaani makristo wa uongo na manabii wa uongo. Tena watatokea manabii wa uongo. Nao nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Twende. Wapate kuwapoteza hata yamkini. Kama walio wateule. Asante. Ikiwezekana hata wateule wa Mungu watakajike. Ikiwezekana wakristo watakajike. Na ndio maana wakristo wa leo wanahitaji wachunguze maandiko kwa undani. Maana usipochunguza maandiko watadanganywa na manabii wa uongo na makristo wa uongo. Mbinu watakaotumia watatumia miujiza mikubwa kwa ajili ya kudanganya watu. Sasa msomaji. Naam. Yesu alituambia tupeleke miujiza ama alituambia tupeleke nini? Msomaji. Nipe kitabu ni kile maana tumeona. Hebu rudia Mathayo 24:24 soma. Inasema twende. Kwa maana watatokea makristo wa uongo. Yesu akasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Na he? Na watatoa ishara kubwa. Watatoa miujiza mikubwa na maajabu. Na maajabu. Wapate kuwapoteza. Kama yamkini hata walio wateule. Kwa hiyo ikiwezekana wakristo watadanganyika na miujiza. Kwa hiyo manabii wa uongo wanatanguliza miujiza badala ya mahubiri. Msomaji. Ndiyo. Yesu alituambia tupeleke duniani miujiza ama alituambia tupeleke nini? Nipe kitabu ni kile cha Marko 16:15-16 soma. Haya Marko 16 aya 15 mtumishi. Itaruka mpaka 16 inasema. Pumzi ya Mungu inasema hivi. Safi. Inasema mstari wa 15. Ubarikiwe. Hakawaambia. Eh. Enendeni ulimwenguni mote. Kama vile tumekuja hapa Ruai. Soma. Ndio. Mkaihubiri injili. Ati mkafanya miujiza. Mkaihubiri injili. Kwa kile tunafaa kupeleka ni injili. Twende tukahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa kila kiumbe aaminie. Na kubatizwa. Kwa hiyo tunahubiri injili kwa kila kiumbe, lakini wale ambao wako na uwezo wa kuamini. Maandiko yanasema aaminie na kubatizwa. Soma. Ataokoka. Ataokoka. Nipe habari. Asiamini. Asiamini. Atahukumiwa. Atahukumiwa. Waje hapa ndio kwenye point. Maandiko yanasema tunafaa kupeleka injili. Malizia mstari wa 17. Inasema. Na ishara hizi. Na ishara hizi. Zitafuatana nao. Wa? Hao waaminio. Tulia. Kwa hiyo miujiza inafuatana na wale ambao tayari wamehubiriwa injili, wakaamini, wakabatizwa. Amina. Sasa swali. Wakati mchungaji anafanya miujiza peke yake kabisa, inamaanisha kwamba yeye peke yake ndiye ameamini? Maana maandiko yamesema ishara zinafuatana na wale ambao wanafanya nini? Wanaamini. Wanaamini. Ishara miujiza inafuatana na wao. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama kanisa ni mchungaji ama mwenye anajiita nabii ama kiongozi wa dini ndiye anadai kufanya miujiza peke yake, ina maana hiyo kanisa aliamini peke yake ndio mchungaji. Huyo mchungaji. Hawa wengine wote hawajaamini. Hawajaamini lolote. Hawajaamini. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba kile tunapeleka si miujiza, tunapeleka nini? Injili. Tupeleke injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zinaambatana na wale ambao wameamini. Kwa hiyo ishara asiambatana pasta wale ambao wanaamini. Lakini leo unapata kanisa washiriki wote wanatazamia mchungaji afanye miujiza. Na watu wengi wanakimbia miujiza. Ukiona mhubiri yeyote badala kupeleka injili anaita watu waone miujiza. Choo, uone muujiza wako. Come, expecting your miracle. Choo, uone muujiza wako. Uyo mhubiri ni wa uongo. Nataka niseme ni wa ukweli. Uyo ni wa uongo. Ndio maana Yesu akatuambia, wahubiri wa uongo watakuwa wengi duniani. Wadi kina uoro, wanaambia watu kujeni msikie injili na wanaambia watu, choo uone muujiza. Choo uone muujiza. Kwani kina Ezekiel wakati alikuja kasarani aliita watu wasikie injili ama aliwaita waone miujiza akifanya? Ni miujiza tu. So hao ni manabii wa uongo. Tunawajua hivyo hivyo tu. Msomaji Yohana wa kwanza 1:1 soma.
Haya, Yohana wa kwanza 4 aya yake ni ya kwanza. Eh, hey, ukitaka kuelewa unaangalia tu maandiko. Na ili kwamba usije ukanaganyika ukifikiria ati muumini ni wa ukweli kwa sababu anafanya miujiza. Yesu hakusema tupeleke miujiza. Somo usikie. Wapenzi, eh, hey, msiamini kila roho. Yesu anasema msiamini kila roho, bali sijaribuni hizo roho. Kwamba kwanza tunaziweka kwa mizani, tunazipima. Twende. Kwamba zimetokana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hey, manabii wa uongo wengi wamefanya nini? Wametokea dunia. Kwa hiyo dunia hii manabii wa uongo ni wengi kuanzia Kanyari. Eh? Na nitakuja kuonyesha vile wa manabii wa uongo. Tena polepole tu bila haraka. Kuanzia Kanyari, eh, nabii Ezekiel, wote ni wa uongo wao. Nataka niseme ni wa ukweli. Hapana, si wa ukweli. Kwa nini? Maana hawapeleki injili. Wanaitia watu miujiza. Mathayo 12:38 soma. Mathayo 12 aya ya 38. Kina uoro sahi anaandaa mkutano. Anasema watu wakuja kwa wingi pale Nakuru. Maana hata sahi tayari watu wako huko. Na watu wamedanganyika na wengine wanaangalia kwa TV. Wanatazama kwa runinga. Wao wanafikiria wahubiri wa kweli watakubaliwa. Wapeleke injili yao kwa runinga. Hiyo itafungwa. Itafungwa. Eh. Ukipeleka kwa kituo cha runinga, iwe ni Citizen, inafungwa hapo hapo. Soma tusikie, msomaji. Hapo hey, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo. Maandiko yanasema baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema. Wakajibu Yesu wakamwambia, "Mwalimu, eh, hey, tunataka kuona ishara kwako. Tunataka kuona miujiza kwako. Hata leo kuna watu ambao wanatafuta miujiza." Soma tusikie. Akajibu akawaambia, "Nene, kizazi, eh, hey, kizazi kibaya na cha zina, eh, hey, tatafuta ishara wala hakitapata ishara." Tulia. Kwa Yesu alipoona watu wanatafuta miujiza lakini kizazi kibaya, Yesu anasema kizazi kibaya na cha zina kama hiki kinatafuta ishara ama miujiza na hakitapewa. Unataka kuniambia watu wanafanya vile wanataka. Wengine anazini na analala na wake wenyewe, wengine analala na wanaume wenyewe, wengine wanafanya yani, hata wengine wanafanya usodoma, lesbianism, homosexuality, atheism. Wanafanya lakini bado wanataka miujiza. Eh? Unataka kuniambia Yesu atakubali wapewe miujiza? Hapana. Bale ya kupewa miujiza ukweli, watapewa miujiza uongo, ili watakanyike. Maana watu wengi wataki ukweli, wanataka miujiza. Msomaji? Naam. Sasa, hiyo ni dalili ya kwanza. Tukuja kuichunguza kwa undani. Hii ilikuwa ni by the way leo. Msomaji? Naam. Dalili ya pili, hapo Mathayo 24. Msomaji? Hapo Mathayo 24. Soma mstari wake wa 6 inasema. Inasema hivi. Twende. Nani? Eh. Mtasikia habari za vita. Yesu akasema nani? Mtasikia habari za vita. Na matetezi ya vita. Na matetezi ya vita. Angalieni. Eh. Msitishwe na hayo. Kwa nini? Maana haya hayana budi. Eh. Kutukia. Twende. Lakini. Eh. Ule mwisho bado. Lakini ule mwisho bado. Soma. Kwa maana. Eh. Taifa litaondoka kupigana na taifa. Taifa litaondoka lipia na taifa. Na ufalme. Eh. Kupigana na ufalme. Leo tunasikia matetezi ya vita. Sehemu gani? Kupata ya Russia na Ukraine. Eh. Kwa hiyo Yesu akasema tunasikia habari za vita na matetezi ya vita. Wars and rumors of wars. Tutasikia habari za vita na matetezi ya vita duniani. Kwa hiyo ni dalili ya pili. Na ni baada ya kusikia vita na matetezi ya vita, kutaletwa mambo ya kutafuta amani ya uongo. Crying peace, peace while there is no peace. Dalili ya tatu. Kitabu ni kile cha Wathesalonike wa kwanza 5:3 msomaji. Haya. Watu watasema amani, amani. Wakati hakuna amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameona tishio la vita na matetezi ya vita duniani. Watu wametishika kwa ajili ya Al-Shababu, Boko Haramu, Al-Qaeda. Leo watu wametishika kwa sababu ya vita zilizo kule Ukraine na kule Russia, maana zimetetemesha uchumi wa dunia. Soma msomaji. Inasema. Twende. Wakati wasemapo, hey, kuna amani. Na nini? Na salama. Wakati watu wanasema kuna amani na kuna salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla. Ndipo uharibifu utakuja kwa ghafla. Twende. Kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba. Wala
wala hakika hawataokolewa. Wakati wanatafuta makubaliano ya amani, nini aswa anatafuta kufanya? Wakati naona mikutano ya makubaliano ya amani, nini kinatafutwa aswa? Msomaji kitabu cha Zaburi 2 soma moja. Haya, kitabu cha Zaburi 2 moja tena mkapaka moja. Peace, peace when there is no peace. Amani, amani, wakati hakuna amani. Soma tusikie. Mbona mataifa wanafanya ghasia? Angalia, mataifa ndio wanaanza kufanya ghasia. Hata mwaka 2007 Kenya tulifanya nini? Ghasia. Soma tusikie. Na makabila watafakari ubatili. Na makabila wanatafakari ubatili. Soma. Wafalme wa dunia wanajipanga. Kumbe wakati tunaona ghasia zinafanyika duniani, habari za vita zinafanyika, kumbe ni wafalme wa dunia wanafanya, yani wanajipanga. Wanajipanga wafalme wa dunia. Soma. Na wakuu wanafanya shauri pamoja. Na wakuu mpaka wa dini wanafanya shauri pamoja, wanashauriana juu ya Bwana hey, na juu ya masihi wake. Kumbe kusudi ni kwa nini wataokolewa? Wakati wanasema amani, amani, kumbe kusudi lao la hiyo amani ni ya kupigana vita na nani? Na Mungu, Bwana pamoja na masihi wake. Na masihi wake. Kitabu cha Zaburi 83:1. Soma kwa haraka msomaji. Zaburi 83. Eh, hey, mstari wa kwanza. Haya, nifike pale mtumishi. Uone vile wafalme dunia vita vinaletwa pamoja, wanashauriana, wanatafuta amani wakati hakuna amani duniani wapendwa. Somo sikie. Ee Mungu, ee usistarehe. Mungu anaambiwa wewe usistarehe kwa nini? Ee Mungu, ee usinyamae. Mungu usinyamaze kwa nini? Wala usitulie. Usitulie Mungu. Maana ee adui zako, adui za Mungu wanafanya ghasia. Wanafanya ghasia. Kumbe wanaofanya ghasia ni nani? Adui za Mungu. Msomaji, kwa hiyo wewe usijiingize kwa ghasia. Wakati unajiingiza kwa ghasia, wewe ni adui wa Mungu kweli. Ndio maana Mungu hataki tujiingize kwa ghasia. Soma tusikie. Nao eh wakuchukiao, wanaochukia Mungu wamekiinua kichwa chao. Wameinua kichwa. Kwa hiyo kuna kichwa anakuja kuinua. Kwa nini wanataka kuja kuinua kichwa? Msomaji Zaburi 119 mstari wa 126. Soma kwa haraka msomaji. Haya, 119. Joni na chanda wapendwa. Wakati nasikia kwamba kuna vita, matetezi ya vita, tunasikia kuna kasi ya duniani, hata Kenya tunapanda kasi ya, tunapopiga na vita kwa sababu ya wanasiasa. Kumbe hao wanasiasa wanajipanga, wanaweka vikao, hata viongozi wa kidini wanaweka vikao. Kusudi lao wanataka kupigana vita na Mungu. Soma tusikie. Wakati umewadia Bwana atende kazi. Maandiko nasema wakati umewadia Bwana atende kazi. Kwa kuwa hey, wameitangua sheria yako. Kumbe mpango wao wanataka kufanya nini? Kutangua sheria ya Mungu. Wakati wanataka kuinua kichwa, wanataka kutangua sheria nani? Ya Mungu. Kwa hiyo sheria ya Mungu inaenda kupataliwa duniani. Ndio maana unaona wafalme wa dunia na viongozi wa kidini wanakuja pamoja, wanatafuta amani, amani, na hakuna amani. Kuja leo tunafanya utangulizi. Kuja kwenye mkutano nitakuonyesha hiyo mambo itafanyika aje na tunaelekea wapi. Wacha saa hii ati watu wanakaa kwa kanisa usiku mzima walali, wanasema wanafuka mwaka, wanasema wanashika mtoto Yesu saa 6 za usiku. Sijui walitoa andiko wapi Yesu alizaliwa saa 6 za usiku tarehe 25 mwezi wa 12. Sijajua. Lakini ni kwa sababu watu wasome Biblia, kwa maana wanachimdima usingizi wakafanya vituko ambavyo Mungu hajakubaliana navyo. Biblia hawasomi. Kurukaruka ndio mingi, vituko ndio mingi. Msomaji, naam, nipe habari kwenye kitabu, achana na hiyo. Tumetoka dalili ya ngapi? Ya tatu. Msomaji, dalili ya nne. Nipe kitabu cha Mathayo. Haya, tufike kitabu cha Mathayo mtumishi. 24 soma 7 inasema. Haya, mstari wake ni wa 7 inasema. Twende. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa. Safi. Na ufalme kupigana na ufalme. Ndio. Kutakuwa na njaa. Maandiko yanasema kutakuwa na njaa. Hapo ndio kwenye pointi yangu. Ya kwamba kutakuwa na njaa duniani. Na hata wewe ni shahidi leo. Dunia imetishiwa na njaa, hata Kenya imetishiwa na njaa. Kweli. Yesu akasema kutakuwa na njaa. Angalia, angalia. Hapa mpaka kuna mtoto ambaye amelala chini. Ni vile sina kebo ya kutosha kupika kule, ningekuikia sauti uone. Kuna mtoto ambaye angalia, aone zigo amekula shamba amemaliza, sasa mtoto yeye analia njaa. Amelala hapo hizi amuka kwa sababu ya njaa. Na leo wakati watoto wanalala njaa na sehemu kubwa ya nchi ya Kenya watu wanalala njaa, na si Kenya peke yake, hata dunia nzima.
watu wanaumia na cha. Kuna matajiri ambao wamejiwekea utajiri, wamejiwekea mamilioni ya pesa, mpaka hata walikuwa wanaletwa kwa TV kweli, wanaletwa kwa mbunge, wanaojiwa. Unasikia mtu anasema niko na 4 billion billion. Tumishi, naam, unaona billion, ukiamua hiyo billion 4, ukiamua uamue tu kukula bila kufanya kazi, hauwezi maliza. Miaka ngapi ukikula? Hata uwezi. Watu ukiamua nitakuwa nakula 10,000 kila siku, hauwezi maliza. Lakini leo, yani watu ni waajabu, yani kazi yao badala ya wapeleke msaada ni kuchukua kamera wakachukua mtu akiwa nakufa njaa. Akiwa nakufa njaa. Sasa nini kinaendelea duniani wapendwa? Ni kwa sababu dunia imefika mahali wanadamu hawajali wanadamu wenzao. Kweli. Na wanangojea Yesu arudi duniani. Sasa wao wanashangaa wanadamu wanaojiita Wakristo, na ukiangalia 80% ya Wakenya wanajiita Wakristo. Ndio wanajiita Petro, Daudi ama David, Peter, sijui majina ya Kiingereza wanasema ni Wakristo. Lakini Wakristo mbadia. Na hata unapata na viongozi wa kiserikali wanajiita ni Wakristo, wanaingia makanisani, lakini wachali watu wanakufa njaa. Msomaji, Hagai 1:6 Yesu alisema. Hagai 1, soma 6 kwa haraka msomaji, chamka. Tuko kwa Hagai. Hagai 1:6. Kwani nini kiendelea duniani? Yesu alisemaje? Soma tusikie. Wacha tufike kwa Hagai mtumishi. Ubarikiwe. Kidogo tu Hagai. Hagai 1 na mstari wake wa 6 iko hapo hapo karibu na nini? Na Malaki. Hapo karibu wa Malaki pa. Haiko mbali nao. Hapa. Haya, ubarikiwe. Sema hivi. Twende. Hagai 1:6. Inasema, mmepanda mbegu ni nyingi. Watu wanapanda mbegu nyingi. Mkavuna kidogo. Hatu wakavuna nini? Kidogo. Na unajua shetani mchanja leo ameleta GMO. Mbegu za GMO. Unajua kitambo msomaji? Naam. Wewe sijui kama umelelewa kule Ushago. Mimi nimelelewa kule Ukambani. Kuna mbegu za huko kwetu tunazita za Kikamba. Hata wa Meru wanasema wako na mbegu zao za Kimeru. Hata wakikuyu wanasema wako na mbegu zao za Kimeru, za Kikuyu. Lakini leo walibadilishiwa, wakanyang'anywa hizo, wakapewa mbegu yenye ukipanda, ukivuna huwezi rudisha tena. Mimi nakwambia mamii, kama ni mkulima unalima, na wacha nikwambie, pasipokuwa na chakula kutokana mimea, hakuna mtu atakuwa hai. Kweli. Hakuna mtu atakuwa hai pasipokuwa na chakula cha mimea. Hakuna mtu atakuwa hai. Unajua ni kwa nini? Hakuna mtu anaweza survive na hizi nyama. Hizi nyama, wacha nikwambie, maana wanyama wanategemea mimea. Uhai uko kwa mimea. Kwa hivyo wanyama, mimea kisha wanyama watakufa, waishe. Kweli. Watu wakule wanyama, waishe. Kisha wote wakufe. Kwa hivyo mimea ndio yenye chakula. Na hata wewe si umesoma shuleni ukajua ya kwamba mimea peke yake ndiyo iko na uwezo wa kuzalisha chakula kupitia kwa mfumo ambao unaitwa photosynthesis. Wanyama wanatengeneza chakula bwana. Wanyama wanategemea chakula cha mimea. Ndio maana wale ambao wanakula wanyama ambao wanakula mimea, wanyama waliokula mimea wanaambiwa wamekula kijana. Angalia mtoto. Simamia huko kidogo. Angalia. Wanyama wanaokula mimea wanakula primary food. Lakini mnyama akikula mnyama ambaye amekula mimea anakula secondary food. Na mnyama ambaye anakula mnyama na huyo mnyama amekula mnyama mwingine mwenye amekula mimea inaitwa tertiary consumer. Alafu angalia, nataka nikuonyeshe vile unaendelea kuoza, yani unaelekea upande wa kuoza. Angalia. Naye mnyama ambaye anakula, yule mnyama ambaye amekula tertiary consumer, mnyama ambaye anakula tertiary consumer na anaitwa decomposer, yani ni kuoza, yani unaelekea kuoza. Ni kuoza. Maana hiyo inakula kichenye kimeoza. Kwa hiyo mnyama aliye na afya kubwa ni yule ambaye anakula nini? Mimea kwa wingi. Na ndiye anaishi miaka mingi. Wewe nikuulize, ndogi na mbuzi, nani anaishi miaka mingi? Mbuzi.
mbuzi anazaa, mbuzi anazaa kizaa mingi, anazaa ndama ngapi? Mbili. Na umbwa anazaa ngapi? 15. We anazaa mingi, lakini ukiangalia hata ukienda kwa ushago, umbwa na mbuzi nani wengi? Tena mbuzi. Mbuzi ndio wewe. Umbwa kizaa anazaa tutoto twingi. Lakini tunakufa haraka. Umbwa anakufa haraka. Mbuzi anazaa ndama moja ama mbili. Lakini mbuzi ndio wengi kuliko huu mbwa. Kwa nini umbwa sikuwa wengi? Unajua ni kwa nini? Hawana maisha. Bana wanakula nyama. Maisha wayu unapatikana kwa mimea. Watu wengi wana habari. Na ndio maana pointi yangu ilikuwa ni ya kwamba shetani mpango wake ni kuondoa ile mbegu nzuri yenye ukipanda ukivuna unatarudisha tena imee. Wanakuletea mbegu ambayo ni mbaya. Nini ukipanda unavuna kidogo, ukirudisha hautoi kitu. Itabidi utegemee mbegu za sawa. Inaitwa mpango wa ulimwengu. Wako na mpango unaitwa new world order. Nitakuja kufundisha mpango utaratibu mpya wa kidunia ni gani. Kwa nini wanataka kuondoa mbegu nzuri walete mbegu mbaya zinaitwa za GMO? Kwa nini? Msomaji. Naam. Hiyo ni dalili ya ngapi? Ya ine. Ya kwamba kutakuwa na njaa duniani. Dalili ya tano. Dalili ya tano ni hali ya mashaka ya uchumi. Ukisoma kitabu cha Yakobo 5 kuanzia mstari wa kwanza, hebu soma tusikie. Mpaka matajiri watalia. Matajiri wanalia. Unajua kwa nini? Mali zao zinaanza kuingia kutu. Soma usikie. Hali ya mashaka ya uchumi. Yaani uchumi unaharibika, inaitwa economic crisis. Soma tusikie. Haya basi. Enyi matajiri. Mungu anasema enyi matajiri, lieni. Mkapige yowe. Wanaanza kulia na kupiga yowe. Kwa nini? Kwa sababu ya mashaka yenu yanawajia. Mashaka imeingia gani? Mali zenu. Ati nini? Mali zenu. Soma. Zimeoza. Unaona? Yaani uchumi unaanza kuharibika, mali zinaanza kuoza. Na ndio maana nakwambia hata maskini wanalia na Mungu anasikia kilio chao kwa mbinguni. Maana matajiri, maana unao uchumi unaharibika, wanatafuta bidii watafanyilia maskini ili waendelee kuwa matajiri. Matajiri. Wewe unaona? Maana tajiri hako na pesa nyingi na yeye peke yake ndiye akona uwezo wa kununua mafuta ya gari, ya pikipiki, anaenda ananunua kwa wingi, kisha anashikilia kidogo, anasema mafuta haiko. Mafuta imeisha. Imeisha. Lakini ndiye amenunua tayari, ameweka mahali. Ameweka mahali. Sasa mkianza kulalamika huyo, tutaenda aje? Maana mnajua, anajua kabisa kabisa. Kusipokuwa magari inaenda, yaani usafiri usipokuwepo, hakuna mtu atafanya kazi. Maana watu wametegemea hiyo. Na wanajua kwamba watu sahi wamekuwa zembe. Shetani anajua hata sahi. Mami, ukiambia utembee hapa, utaramuka na huko chini, miguu huwezi kubali. Wapi mtu wa pikipiki? Anataka mtu wa bodaboda. Kitambo huko ushago tulikuwa tunaenda. Yaani unatembea kutoka kama hapa mpaka Nairobi town. Mguu. Na unaenda na unarudi. Lakini leo ayaya hata pale kwa ile kona huko. Analipa 50. Analipa 50. Sasa wacha nikwambie. Sasa yule maana anajua hivyo. Anafinyilia mafuta kidogo, anasema hakuna mafuta. Sasa mkianza kulamika, unasema mafuta itakuja, lakini kwa sababu iko itabidi iongezwe bei. Kwa hivyo kama hiyo mafuta ilikuwa inauzwa 80 bob per liter, ilikuwa ni 80 kwa lita moja, wanapandisha pa inafika 160. Imeingia mara ngapi? Yaani mara mbili. Mara mbili. Dabo. Mkianza kulamika, hii serikali imetupandishia maisha, inashukishwa kutoka hiyo 160 inaletwa 140. Unasema hii serikali ni mzuri, wanaturudisha vitu chini. Kwamba wanachezewa shere, yaani akili yako ndio inachezwa nayo, inaitwa psychology. Sasa umechezewa akili. Aje imetoka ite ikaenda 160 ikarudishwa ikatolewa mbao na 20. Takuja 140. Matajiri waendelea kutajirika, masikini waendelea kuwa masikini. OAI, mpango wa new world order ni kuzikue na hii kitu inaitwa middle class, au watu wa katikati waondolewe. Waondolewe. Wabaki matajiri peke yao na masikini kabisa kabisa. Ndio wafinyilie masikini. Ah, watu wa katikati hao watakani. Wakiwa wanasumbua serikali hao.
Wapendwa, inaitwa economic crisis. Uchumi unaenda kuharibika na unaenda kuharibika kabisa. Dalili ya sita, majanga ya asili. Msomaji, nipe kitabu cha Luka. Luka, msomaji. Naam. Ama rudi hapo hapo Mathayo 24 kwanza, nipe mstari wake wa 7 kiteremka. Acha mahali ulisoma cha, sasa endelea. Niendelee hapo. Hapo hapo. Sawa sawa, Mathayo 24 aya yake ni ya 7. Hapo ulisoma cha. Hapo sema hivyo. Twende. Na matetemeko ya inchi mahali mahali. Yesu akasema kutakuwa na matetemeko ya inchi mahali mahali. Sio peke yake, enda Luka 21. 21. 25 wapi? Luka 21 25. Soma. Twende. Inasema hivi 25 tena. Eh, kutakuwa na ishara katika jua. Twende. Na mwezi. Na mwezi. Na nyota. Na nyota. Na katika na katika inchi. Na katika inchi. Dhiki ya mataifa. Kutakuwa na dhiki ya mataifa. Soma. Wakishangaa kwa uvumi. Wa bahari na msukosuko kwake. Kwa hiyo kando na kitu ambacho kinaitwa matetemeko ya ardhi, kutakuwa pia na msukosuko wa bahari. Haya yanaitwa majanga ya asili ama ya asilia. Tunaita natural calamities. Utakuwa na majanga ya asili. Itakuwa duniani. Dalili hiyo. Na ndio hii. Unaona mpaka moto inalipuka, inachoma hata manyumba. Unaona mpaka kunakuwa na matetemeko ya ardhi, inaangusha mpaka manyumba. Unaona mpaka leo unapata upepo mkali, unabeba hata manyumba. Unapata hata bahari inapita kingo zake na inaweza kufurika na kubeba manyumba na kubeba watu na magari. Wapendwa, hayo ni mambo ambayo yanaendelea duniani leo. Kwa sababu gani? Maana wapendwa, dunia inaelekea ukingoni, inaelekea mwisho wake. Na ndio maana wapendwa, leo unapata mtu aliamka vizuri, hakujua kwamba gari yake itabebwa na maji, kumbe itazongwa na maji na itabebwa na maji. Wapendwa, dalili hiyo ya kuonyesha kwamba Yesu anarudi hivi karibuni. Mambo ambayo itashtua dunia, msomaji. Naam. Chambo la 7, dalili ya 7, king'ora cha 7 kinalia kuonyesha kwamba Yesu amekaribia. Kitabu cha Mathayo 24, mahali uliachia hapo hapo tu, soma. Sasa Mathayo 24 mstari wa 7. Ama enda Luka 21. Nipe mstari wa 11, soma tusikie. Aya, Luka 21 aya ya 11. Ubarikiwe. Aya inasema hivi 11. Twende. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya inchi kama vile tumeona, na njaa na tauni. Kutakuwa pia na tauni mahali mahali. Mahali mahali. Wakati tunazungumzia tauni, tunazungumzia magonjwa sugu. Magonjwa. Leo tunayaita pestilences and pandemics. Na ukipenda unaweza sema pandemics. Kama ni ya kupango lakini. Tunazita tauni, mlipuko wa magonjwa umekuwa duniani. Leo nini imekuwa tishio kwa dunia nzima? Nini imekuwa tishio? Corona. Inaitwa corona. Si corona peke yake. Utakubali nami hivi karibuni juzi walisema hapa Uganda kulikuwa kunatokea ugonjwa gani? Ebola, ile ambayo ni unatoa damu na yaani kila sehemu yako iko na shimo inatoa damu. Kila shimo ya mwili wako inatoa damu. Hii inaitwa ugonjwa wa Ebola, ikikushika hivi hatari sana. Dakika kidogo unakufa. Kwa hivyo leo dunia iko katika tishio kubwa kwa sababu ya mlipuko wa magonjwa. Na unajua Mungu anaruhusu jambo linafanyika, watu wanajaribu kujirudia. Wanajitafakari, wanaanza kukimbia makanisani, wanaanza kumulia Mungu, wanaanza kutubu, lakini wacha hali ya kawaida irudi. Wanadamu wanarudi kwa maovu tena. Wakati wa corona, watu karibu hata mwenye eti kanisa anatafuta karamu lako kanisa iko wapi? Na za hizo ndio bado kunatajwa, hakuna kwenda kanisa ama mkienda masaa mangapi? Mawili. Mawili. Wakati shida iko wapi? Wakati naona magonjwa haya na mlipuko wa magonjwa haya, shida iko wapi?
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili 7 mstari wa 13 na 14. Tujue shida iko wapi? Kwa nini magonjwa haya na tishio magonjwa inatokea duniani? Soma kwa haraka msomaji. Mambo ya Nyakati wa pili 7 na mstari wake wa 13 na hata 14. Rakisha maana nataka kumaliza. Soma. Haya barikiwa. Twende. Haya nasema hivi mstari wake ni wa 13. Safi. Inasema hivi Mambo Nyakati ngapi? Pili. Wa pili 7 13 na 14 msomaji. Samahani nimefika pale. Ubarikiwe. Inasema safi. Nikifunga mbingu. Yesu anasema nikifunga mbingu Isiwe mvua. Twende. Tena. Hey. Nikiamuru nzige kula inchi. Tena nikiamuru nzige kula inchi kama vile nzige walikuwa nakula inchi ya Kenya. Soma. Au. Hey. Nikiwapelekea watu wangu tauni. Au nikiamua kuwapelekea watu wangu tauni. Yani magonjwa, mlipuko wa magonjwa. Soma. Ikiwa watu wangu walioitwa na jina langu. Ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Soma. Na kuomba na kunitafuta uso. Kumbe ina maana ya kwamba watu waliacha kutafuta uso wa Bwana. Twende. Na kuziacha njia zao mbaya. Kumbe watu wako katika njia zao mbaya. Twende. Basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao. Nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Na kuiponya nchi yao. Kumbe mpango wa Mungu ni ya kwamba watu wamrudie Mungu, maana wamemwacha Mungu. Watu wako katika maovu. Kwa maana watu wanatembea na kiburi. Yaani mtu anataka kuvaa nguo imfinye kabisa akitembea aende akionekana vile mwili ulivyo. Kwa sababu anataka aende akijidai. Inaitwa atua samada. Msomaji. Naam. Ni kwa sababu watu katika maovu dunia hii watu hawataki kuenenda na vile sawa na vile Mungu anavyotaka. Ndio maana unaona mambo haya yanatokea. Msomaji. Naam. Dalili ya ngapi? Ya 8. Dalili ya 8. Dalili ya 8. Baada ya mlipu kwa magonjwa mpaka inafanya mpaka hata marais wa dunia wanasalimiana hivi, badala wasalimiana mkono wanasalimiana hivi. Unaona mtu ana kwa nini ama anaweka ngumi kama wewe uone watu walikuwa mpaka yani hata baba yako anaogopa usiende nyumbani. Baba yako mzazi hataki uende nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ya corona. Anaona ni ukienda huko utaenda kumwambukiza kufe. Sasa inakuwa yani mtu ana yani ilikuwa ni tishio. Sasa msomaji. Naam. Haya. Dalili ya 8 inaitwa mmonyoko wa maadili. Maadili yameharibika. Yesu akasema kitabu cha Mathayo 24 kitabu cha Mathayo inaitwa moral corruption. Moral erosion. Mmonyoko wa maadili. Ukisoma kitabu ni kile cha Mathayo 24 msomaji, nipe mstari wa 12 nasema. Inasema hivi. Twende. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi. Kwa sababu ya maasi kuongezeka duniani, upendo wa wengi utapoa. Tulia. Kwanza wanaitwa wengi ni kina nani? Uovu unaongezeka duniani na upendo wa wengi unapoa. Swali ni je, hao wanaitwa wengi ni kina nani? Mathayo 7 mstari wa 20 ngapi? 21 soma. Ah, inasema hivi. Twende. Mathayo 7. Kasoma 22 mara moja. Haya 22 inasema hivi Mathayo 7. Twende. Inasema hivi. Wengi. Wataniambia siku ile. Wataniambia siku ile. Bwana Bwana. Ati nani? Bwana Bwana. Hatukufanye unabii kwa jina lako. Soma. Na kwa jina lako. Kutoa pepo. Ndio. Na kwa jina lako. Kufanya mwanaume asivae mavazi ya nani? Ya mwanamke. Maana kila afanye mambo hayo ni nini? Ni machukizo kwa Mungu. Ni machukizo kwa Mungu. Unachukiza Mungu wakati unavaa. Ukiwa mwanamke unavaa mavazi inakaa ni kama ya mwanaume. Na ukiwa mwanaume unavaa mavazi ya mwanamke. Leo nikikuja hapa nimevaa rinda ama skirt. Watu wakisemaje? Wewe uko na wazimu. Ama ile mbagi nilikuta kitambo itaisha, si ndio? Kweli. Ah. Si ndio hivyo tu. Na leo wanawake walipoanza kuvaa trousers. Mara za kwanza utakubaliana nami mami. Watu walikuwa wanaona ala kwani mke wa fulani ameanza kuwa kaaba. Lakini leo wakati watu wanaenda wakizoea na utajua shetani anataka dhambi, alafu anaenda akizoeesha mtu mpaka mtu anazoea dhamiri inapotea. Hata wewe ni shahidi mami, ukienda leo ulale na mume wenyewe leo mara ya kwanza utasikia dhamiri na kwambia nimefanya vibaya. Mara ya pili enda ulale. Unaenda hivyo ukirudia dhamiri inaenda ki ndio unakuja kupatikana.
hapo juu nakatwa masikio. Yaani wacha nikwambie, dhambi inakuja pole pole, watu wanazoe. Na hata wewe ni shahidi. Mami, mara ya kwanza kuvaa trouser, ukivaa hivi mara ya kwanza. Hivi. Ukivaa hivi mara ya kwanza unavaa kwa nyumba huko nyumbani. Na unajifunga leso. Unatembea tembea huko unaimba tuimbo, unafagia. Wacha leso yakuke hivi pa. Sasa kumbe inaweza kuna nikaeka hivi kidogo. Na kaka unaona na ni kweli. Yo saa zingine useme na kama nimekaa naye hapa na hata fulani amenitembelea na huyo mwanaume huyo jirani yangu amenitembelea hapa na sijasikia kitu na sijasikia akisema vibaya, haina shida. Kesho unasema wacha nijifunge nivae nijifunge leso niende sokoni. Ukirudi nyumbani utarudi umeekelea hapa kwa mabenga ama umerusha hivi umetoa tayari. Unaenda hivyo pole pole baadaye. Kwanza sasa unaanza kutafuta fashion kale kana pinye kabisa. Mwanaume na mwanamke wameumbwa tofauti. Mwanaume angalia number 1 hivi. 1. Lakini mwanamke size 8. Yeah. Finger 8, finger 6, finger 9. Watu wajanielewa. Soma sasa. Mwanzo 35 mstari wake ni wa kwanza. Twende. Mungu akamwambia Yakobo. Soma mstari wa pili kwa haraka msomaji. Haya, Yakobo akaambia na hata wewe ni shahidi mami. Wewe ni shahidi. Ukienda kwa choo ya kanchu. Hapa kuna choo ya kanchu. Ukienda hivi ili uchue upande wa wanawake. Nini unaona? Amechora hapa. Kama mwanamke kamevaa karinda ama kaskati. Mm. Ukichua upande wa wanaume, unaona mwanaume amevaa longi. Lakini leo mtu amevaa longi bado anafanya nini? Anaenda kwa rinda. Anaenda upande mahali kumechorwa rinda. Kwa rinda. Unajua ni kwa nini? Sasa mwingine hapa town. Aliingia. Choo namba 8. Alienda akalipa 10, akapiwa tissue. Akaingia mahali kumechorwa rinda lakini amevaa longi. Yeah. Alipoingia hivi pa. Kukakanda kambili akaanza kupiga duru huko ndani. Watu wakashangaa, kwani kuna mtu amemshika huko? Watu kikimbia kufika wakapata alipomaliza haja wakati alikuwa anafunga zip nyuma mahali pabaya. We kwa sababu alivaa nguo sio yake. Soma. Inasema twende. Yakobo akawaambia watu nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mbadili nguo zenu. Mkabadilishe nguo zenu. Kwa hiyo watu wa Mungu wanafaa kubadilisha nguo, vaa nguo nzuri. Tena waondoe miungu. Miungu gani waliondoa? Mstari wa 4 soma. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote. Iliyokuwa mikononi mwao. Huko mikononi watu wanavaa pete, wanavaa bangili. Wakaondoa miungu iliyokuwa mikononi mwao. Twende. Na pete zilizokuwa masikioni mwao. Hata pete za masikioni ni miungu? Ni miungu. Lakini leo kuna mchungaji atakwambia hiyo. Unajua atakwambia kwa nini? Usikose kupeleka sadaka huko. Kweli. Na fungu la 10. Ili wewe uendelee kuvaa miungu kwa masikio na kwa vidole na mikono alafu ukose mbingu. Wakati unatajirisha pata nenda gari kubwa kama hii. Na hata kuambia ukweli. Kazi yako ni kuambia tu utabarikiwa. Utaenda Marekani, utaenda London, utajenga ghorofa kubwa. Na kuambia endelea kuambia utajenga ghorofa. Kila mtu akijenga ghorofa hapa na sisi kila mtu atajenga yake wapi? Na kila mtu akiwa na gari tutapaki wapi? Useme hao watu wote wako huko wako na gari. Kila mtu atapaki yake wapi? Unaona hii ni baraka. Ah, msomaji. Naam. Hiyo ni dalili moja katika dalili ambazo zinaonyesha Yesu amekaribia, mmonyoko wa maadili. Maadili yameharibika. Nikawa ninasoma kitabu kingine ambacho kinaitwa Encyclopedia ya Ancient Greece. Wanasema ya kwamba hii viatu hii ya kukanyaga hii inaitwa mwanzilishi wake aliyeleta hizo mwenye kuunda hizo viatu aliunda kwa ajili ya makahaba wa Kiroma ili wakitembea watembee kama wameinua makalio juu na walete mvuto kwa watu, wa draw attention akitembea ta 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 ta, ta. Yani anatoa attention, watu wanaangalia. Hii ndio maana nikwambie kama Mungu mami angalia. Kama Mungu angetaka utembee hivi, angeumba mguu yako ikiwa hivi. Ikisimama hivi. Lakini anjai kuumba hivyo.
Alikumba Mungu ikiwa aje? Ikiwa flat. Na hapa kumeingia ndani kidogo. Ndio maana kiatu yako inafaa kuimeingia kidogo hivi hivi. Mm. Lakini si hivi. Leo watu wengi wanachojua kwamba kuna mavazi inaitwa mavazi ya adabu kama haya. Angalia, hii ni mavazi ya adabu. Tofauti na mavazi ambayo si ya adabu. Hawa wamevaa mavazi ya nini? Ya adabu. Hawa wamevaa mavazi ya nini? Ya adabu. Maana Mungu anafanya nini? Amesema. Mungu amesema. Lakini leo watu wanavaa vile wanataka, maana anasema kacha inasema. Wewe ukimwamini Yesu unaachana na kacha yako ama tabanu zenu, unafuata tamaduni ya nani? Ya Yesu. Ya Yesu. Wakristo wanafaa kujua hivyo. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, kumeongezeka uhalifu na ujambazi duniani umejaa. Leo unasikia mtu ameua mke wake, ameua watoto na amejiua. Kwa sababu uhalifu uko duniani. Leo unasikia mavijana wanavuta bangi, wanavuta sigara, wanakunywa pombe, wanaharibika akili, wanafanya vituko ambavyo havikuwa tunafanya hapo awali. Watu wamependa anasa kuliko kumpenda Mungu. Msomaji kitabu cha Timotheo wa 2:3-1, soma kwa haraka. Soma ile kwa haraka kwa sababu ya muda. 3:4 Timotheo wangapi? Wa 2. Soma kwa haraka msomaji. Wa 2 ama wa kwanza? Wa 2. 3:4 soma. Haya Timotheo, acha nifike pale mtumishi. Ubarikiwe. Haya Timotheo wa 2 hiyo 3 mstari wa 4 inasema. 3 mstari wake ni wa 4 inasema hivi. Wasaliti. Wasaliti. Wakaidi. Watu watakuwa wasaliti, watakuwa kaidi, wakiambiwa wasikitwe ende. Kujivuna. Watu wenye kujivuna, kiburi, twende. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Na watu watapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Wewe angalia wakati watu walikuwa wanasema wanafuka mwaka. Watu walikuwa wapi? Katika vyumba vya anasa. Vyumba vya anasa. Unapata kule KICC watu wamechaa, vijana wamechaa. Sijui ati odisku. Odisku. Ati wanajikumbusha. Vijana wamejaa huko, wanakatika. Napata na wanasema anaimba gospel. Gospel zinaimbwa mtu amebaka kinyaza na ni msichana amebaka kinyaza kama fika hapa, kameshika yeye, yani kameshika mpaka mahali kunaingia ndani, unaona mahali pa nini uko unaona. Vitu gani hizi? Kinyaza ni ya wanaume. Alafu anasema anakatikia Yesu. Katika, katika, katika. Ni Yesu alisema akatikiwa hivi. Ati tu. Yesu hakusema akatikiwa hivyo. Hata kina Petro hapo katika. Watu wamependa anasa. Leo vilabu ni nyingi kuliko hata makanisa. Vilabu. Angalia. Watu wamependa anasa kuliko kumpenda Mungu. Watu wamependa anasa kuliko kumpenda Mungu. Vijana wengi wamejiingiza katika mambo ya ulevi, kutumia madawa za kulevya. Watu wenye dhihaka watatokea duniani, dalili ya 10 kitabu cha Petro wa kwanza 3, Petro wa 2:3 mstari wa ngapi? Watu watapenda, watu watakuwa na dhihaka, kudhihaki mpaka mambo ya Mungu, watu watadhihaki mpaka Mungu. Msomaji? Naam. Umefika Petro wa 2:3, ni kunipe mstari wa ngapi? Wa 3 ama 4 hapo. Inasema watu watakuja na dhihaka zao. Wakisema iko wapi? Mkijua kwanza neno hili ya kwamba nene katika siku za mwisho kama hizi tunaishi, watakuja na dhihaka. Watu watakuja na dhihaka zao, wafuatao tamaa zao wenyewe. Na watafuata tamaa zao wenyewe na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake. Kwa hiyo watu wataanza kuulizana wapi ahadi ya kuja kwa Yesu. Watu watakuwa scoffers, yani watu wenye kudhihaki. Wanadhihaki mpaka mambo ya Mungu. Mungu akiwaambia hivi hawataki, wanakuja na dhihaka. Ninapoenda kumaliza, dalili ya mwisho ni ujumbe kuhubiriwa duniani. Mambo haya yote yameletwa na shetani, lakini Mungu angependa tuhubiriwe injili ya kweli ili Yesu arudi twende nyumbani. Kitabu cha Mathayo 24:14-15 hapo ndio tunamalizia. Soma tusikie. Inasema hivi. Tena habari njema ya Yesu akasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni mote. Itahubiriwa katika ulimwengu mzima. Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Ni ushuhuda, na si lazima watu waamini, iwe ni ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo kabla mwisho dunia ufike,
Yesu akasema bali jema ya ufalme inafaa kuhubiriwa dunia nzima, iwe ni ushuhuda kwa mataifa yote, ndio mwisho uje. Sasa habari jema ya ufalme inafaa kutoka kwenye kitabu gani? Mstari wake wa 15 soma. Basi hapo utakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli. Atilenwa na nani? Nabii Danieli. Twende. Limesimama katika patakatifu. Eh, asomaye na afahamu. Atakayesoma kitabu cha Danieli na afahamu. Kwa hiyo wewe anza kupiga mahesabu. Kama kanisa ambao unaenda amosome kitabu cha Danieli, ujue ya kwamba kuna ujumbe ambao hujajua wa mwisho duniani. Ujumbe wa mwisho duniani, Yesu anasema usome kitabu cha Danieli. Na kama mhubiri ambao anawahubiria kanisa lenu awafundishi kitabu cha Danieli, kuna mtihani mkubwa wa kutoelewa ukweli wa Mungu wa kufunga historia ya dunia. Watu wa Mungu, nawaita jioni ya leo nikiwaambia Mungu atusaidie kuanzia kesho. Kesho maana tunaishi kipindi cha mwisho duniani. Soma Yohana Injili, Yohana wa kwanza 2 mstari wa 18. Maana tunaishi kipindi cha mwisho duniani. Yesu angependa tusome kitabu cha Danieli ili tukielewe, tuelewe ujumbe wa mwisho duniani, Injili kulingana na Danieli, ili tuandalike kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Msomaji 2:18, tunaishi kipindi cha mwisho duniani. Yohana wa kwanza inasema. Inasema watoto, ni wakati wa mwisho. Ati nini? Ni wakati wa mwisho. Ati nini? Ni wakati wa mwisho. Na kipindi cha mwisho duniani tunahitajika kuelewa kitabu gani? Danieli. Kitabu cha Danieli. Kuja kuanzia kesho tusome kitabu cha Danieli pamoja. Na kama ni ombi lako, Mungu akusaidie wewe na mimi, na ili kwamba tuelewe kitabu cha Danieli, kesho Mungu atupe uhai, atusaidie ili tukusanyike kwa ajili ya kusikia neno hilo. Basi simama tuweze kuomba. Wacha tuombe ili kwamba Mungu atusaidie, na ili kesho tutakapokuwa tuelewa kitabu cha Danieli itatusaidia sana kuelewa mambo yanayofanyika duniani. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema na fadhili zako, asante kwa nafasi ya jioni ya leo. Bwana, umetusaidia kuweka utangulizi wa unabii wa Biblia, kuelewa mambo ambayo tutayachunguza kwa undani katika viwanja hivi, na tumeelewa kwamba kuna dalili zinaonyesha kwamba Yesu amekaribia. Lakini dalili hizi tutaanza kuziangalia kwa undani, na ili kwamba tuweze kuelewa nini kiendelea duniani, kisha tuelewe Yesu ukiwa karibu kurudi tunafaa kufanya nini kama watu wako. Bwana turehemu, tunaemeshe, tupe nafasi ya kuanzia kesho kuendelea kujifunza, na zaidi mno bariki wote ambao wamekuwa kusikiza neno lako. Na Bwana bariki kazi ya mikono yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Amina. Bwana bariki, neema Yesu watoshe. Tuwe na usiku mwema watu wa Mungu. Amina. Barikiwe. Asante kwa kuja. Asante rafiki kwa kuja. Kesho karibu. Asante.